anakuwa shoga na tabia ya, ya kaumi Lutwi. Unaweza ukapiga ukamuamrisha, lakini yeye anakuwa vile. Kwa nini? Nini kinachomshawishi? Ni ule jini, ule katika ulimwengu sasa wa kisa umemvamia yule. Baada ya kumvamia, na hatimaye anapata matatizo. Na hili linasababisha watu wengi wanaishi katika maisha ya kujidharau. Hawapendi kujiwekea kinga. Yaani mtu anaishi hana kinga kwenye mwili. Hana kinga tu. Yaani mtu utaishidi, kwanza wewe utaishidi bila kinga katika mwili wako. Huna dua la kinga, hujafanywa kinga ya miti, wewe kinga huna, unaishiishi tu. Matokeo yake ndio mtu anaharibikiwa. Lazima mtu uwe na kinga. Tena ukiweza muda mwingine tafuta kinga kubwa. Mtu akikuloga uchawi unamrudia mwenyewe. Tena mtu muda mwingine ukiweza tafuta kinga kubwa, jini asikusogelee, mchawi asikusogelee, mwizi asikusogelee. Kinga kubwa. Unaona bwana? Kwa sasa ulimwengu wa kiza una mashaka mengi kwetu. Sasa lazima tuwe na kinga katika miili yetu. Na kinga hizo sio kinga za yule kinga ndogo ndogo, hapana. Kinga kubwa. Nikizungumza kinga kubwa, kinga kubwa kweli kweli. Ifikia hatua jini anakutafuta yeye akuoni. Ifikia hatua jini anakuona na kuogopa. Kinga hizo zipo. Mbaya yote anakutafuta akuoni au anakuogopa kukusogelea. Kinga hizo zipo. Na watu tu hawapendi kujishughulikia. Moja katika nizungumze lugha, nadhani itakuwa ni kali sana. Moja katika kujielewa, kuto kujielewa mwanadamu ni kuishi pasi na kujikinga. Naelewa vizuri ndugu yangu. Mturudie hapo, turudie kwa faida ya mpenzi mtazamaji wangu Sura TV. Moja katika kuto kujielewa. Yaani mtu anaishi katika mazingira ya kuto kujielewa kwamba yeye ni nani, thamani yake ni ipi, ni kule kuishi pasi na kujikinga. Wewe ni thamani kubwa. Kwa nini umejenga nyumba kubwa alafu umeweka mlinzi mlangoni? Kinga. Umejikinga pale, unataka wezi wasikufikie. Sasa ujue kuna viumbe ambavyo hivyo vya ulimwengu wa pili vinaweza vikaja kwako, vika mlinzi kakaa pale, vikapita mlinzi mwenyewe akapigwa kofi, au mlinzi pale akashikwa na usingizi, akapuliziwa usingizi, akaingia ndani, baada kufika ndani wakakuchezee, ya wakakumaliza. Au mwingine akaja mchawi ndani kwako, kapita. Kwa nini nyumba yako inakuwa laisi laisi? Leo kuna baadhi ya watu ulimwengu wa pili ulivyodhuru, ulimwengu usionekana, kuna baadhi ya watu familia nzima, hakuna familia ya mtu anayeolewa. Watu wote hawaolewi. Familia nzima, watu wamesoma lakini kazi hawapati. Familia nzima. Hii ni familia ambayo imekaakaa tu, haitaki kushughulika kujikinga, haitaki kujisaidia. Jisaidieni. Unakuta familia maugomvi tu kila siku. Baba na watoto waelewani, watoto na mama waelewani. Sasa ndio hivyo, maana yake yote inasababishwa na nini? Ni watu kujidhereo, watu kujidharau, watu kutokujichukulia umuhimu kwamba sisi ni familia, nini tufanye ili mambo yaweze kwenda. Lakini pia maalimu, unakuta kuna mtu mwingine unakuta ba amevamiwa kama ulivyosema, kuna jini labda la ulimwengu wa pili au majini ambao wapo kwenye ulimwengu wa kiza. Unakuta mtu jini limemuingia sasa. Yeye kama yeye haelewi, kama ulivyosema kwamba hata ambiwe nini haelewi. Na kuna watu pia wana matatizo, lakini ukimwambia wewe una tatizo fulani haelewi. Hawa pia tunawasaidiaje sasa? Sasa ni mbaya, ni ngumu sana kumuelekeza mtu asielewa alafu hataki kueleweshwa. Maana kuna mtu mwingine yeye haelewi lakini kueleweshwa hataki. Na kuna ule ambaye yeye hajui lakini anatamani kujua. Unaona kuna watu wa namna hizo. Huyu ambaye huyu haelewi anajifanya haelewi. Bwana wewe umerogwa, nishijarogwa bwana. Bwana wewe umerogwa, nishijarogwa. Huyu mpaka matatizo ya muandame sana. Ya muandame kama pesa zimuishie kabisa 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 kabisa. Hana ujanja. Ndio pale sasa utakuta bwana ananyosha mikono juu, sasa anamtafuta ustadhi ili akasomewe dua. Sasa tunasema kwa wito tunatoa, usikubali. Kwa maana kwamba wewe ukishauriwa jambo la kwenda sehemu ukaombewe dua, nenda ndugu yangu, nenda ufanyiwe dua, kwa sababu ulimwengu wa pili una matatizo makubwa sana. Ndio ulimwengu wa kiza, ulimwengu ambao una mambo mengi. Kuna mambo mengi sana ya hatari hatari, sababu mchawi mwenyewe yupo kwenye ulimwengu huo. Mchana yupo katika ulimwengu wetu wa kawaida, usiku yupo katika ulimwengu huo. Na tukipata wasaa tutamzungumzia mchawi, naye vituko vyake katika ulimwengu huo, anafanya nini huyu mchawi.
lakini tunasema majini yapo katika ulimwengu huo na watu wengi wanateseka, watu wengi wanaharibikiwa maisha. Sasa maalim, kuna watu wengi ambao wamebahatika kukuangalia leo na kusikiliza kipindi hiki. Watakaosikiliza na kutazama kipindi hiki, nadhani kati yao inawezekana pia kuna wengine walikuwa wabishi kama ambao ulivyozungumza. Sasa wamekuelewa kwa namna moja ama nyingine, na Mwenyezi Mungu amewateua watu kama nyinyi kuwasaidia matatizo yao mbalimbali ambayo yanawasumbua. Wanakupataje? Wanafikaje kupata dua na visomo ambavyo Mwenyezi Mungu amekujalia kwa ajili yao na kwa ajili ya kujikinga na hivyo viumbe ambavyo umevizungumzia vipo kwenye ulimwengu huu wa pili? Naam, kwanza tuseme kwanza kwa wale ambao wenye mitihani hiyo waliokumbwa na matatizo ya ulimwengu huo wa pili, mtu hata kama akiwa popote pale namna kunipata, kuna mwingine atanipata kwa kuja ofisini, ila na mwingine atanipata kwa kunipigia simu, na yeye yuko nchi za mbali. Hata kama uko nchi ya mbali, uko Marekani, uko China, uko Australia, uko Canada, uko Kenya hapa, uko Rwanda, uko Burundi, wewe una tatizo unahitajia kinga, basi moja kwa moja utanipigia kwa namba hizi, nitakupa utaratibu, basi kuna visomo utafanyiwa kama kinga ya familia, kama kinga yako mwenyewe, tutakutilia nia uko uko ulipo, basi ile kinga itafanya kazi na kuna mtu ambaye atakayekusumbua sumbua katika ulimwengu. Mambo yapo, ni wewe tu ujue wapi unakwenda na nani atakusaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kikubwa ni kwamba mawasiliano ambayo ya namba za simu, kwa namna ule mtu atakayehitaji kunipata, napatikana Tanzania. Tanzania katika jiji la Dar es Salaam, maeneo yanaitwa Tabata Kisiwani. Katika madrasa inaitwa Anwaru Shamsia. Hapa Tabata Kisiwani, kama unataka kufika, kama utakuja kuna njia inaitwa Mandela Road. Mandela Road, kama utatokea Buguruni huku kuja Ubungo, hapa katikati kuna kituo kinaitwa Mwananchi, yanapochapisha magazeti ya Mwananchi. Ukishuka pale, ulizia vijana boda boda bajaji, kama anakwenda kama Alimu Suleiman Ngusura, watakuleta moja kwa moja nilipo. Hata kama unatokea upande wa Ubungo, sasa unakwenda Buguruni, utakaposhuka vuka barabara upande wa pili, wewe ulizia kama anakwenda kama Alimu Suleiman Ngusura, moja kwa moja watakuleta. Kwa walokuwa nje ya nchi, walokuwa nje ya nchi, utanipigia kwa namba za simu ambazo zinazopita hapo chini hapo kwenye video, na pia vile vile ambazo ni 0762 664094, 0762 664094, namba ya kwanza, na zote napatikana WhatsApp. Namba ya pili 0716 447727. Lakini pia unaweza ukaanza na kodi namba kama uko mbali, kwa maana alama ya jumlisha 255 762 664, kwa maana ya plus 255 716 44 77. Kwa ukiniita, ukinipigia, ukaniona kwenye WhatsApp, basi unahitajia kinga, tajua nitakupa utaratibu wake uko vipi. Kama uko mbali, upo karibu, unahitaji kinga, njoo pia vile vile, tutaambiana namna gani utaratibu ulivyo na jinsi ya kuweza kukusaidia. Usikubali kulogwa kirahisi rahisi. Sheikh Mahalim, sisi tumefurahi kwa kutufungua macho juu ya dunia hii ya pili, maana kila mtu akopo ana fikra zake juu ya dunia hii ya pili, lakini kupitia hekima na nguvu aliyokupa Mwenyezi Mungu, leo umetufumbua macho, tumejua dunia ya pili ni ulimwengu wa aina gani. Kwa neno la mwisho la bala kumalizia kwa wapenzi watazamaji wa Ngusura TV, nini unawamalizia? Unawaacha na nini? Neno kubwa ambalo nalowahimiza ni kwamba kuwa ulimwengu wa pili una vituko vingi sana, usikubali kuishi bila kinga. Hakikisha usomewe dua la kinga. Kama unajua kinga ya miti, basi upate kinga mwilini kwako. Usiishi hivi hivi tu. Tafuta kinga. Asante sana. Asante sana. Shukrani sana. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.